kwa majina naitwa po petro rufunga ni mtoto watatu kati ya watoto sita wa mzee rufunga nimesoma shule ya msingi lugalo shule elimu yangu ya msingi ndo nimeimaliza pale lugalo mungu akasaidia nikafaulu Benjamin william kapa nikasoma pale nimmalizia pale olevo nikaenda ilevo ndanda mtwara mungu akasaidia nikarudi tena university ni nafanya kazi katika taasisi binafsi pia ni mfanyabiashara mdogo mdogo kwa majina yangu naitwa Jessica charles madai natokea ruvuma ni mtoto wa nne kwenye familia ya watoto watano kwa sasa ninaishi dar es Salaam nafanya kazi jumako ni kampuni inayojihusisha na masuala ya ardhi kwa dares Salaam tunapatikana city siku ya kwanza kukutana mi namwita madam jeska kwa sababu yeye alikuwa ni mkuu ndani ya ofisi tulikuwa unafanya moja ndio siku yangu ya kwanza ilikuwa mwaka elfu mbili na kumi na mbili na kumi na tatu kama sikosei ndio siku ya kwanza kukutana naye mimi basi pale ndo tulipoanza kuanza kuweka uhusiano wa karibu kama urafiki tukaja tukapotezana baada ya miaka mitatu miwili hivi mwaka elfu mbili na kumi na sita tukaja tukaonana ndo tukaanza tena urafiki tukarudisha urafiki ukawa urafiki urafiki uka mungu akasaidia mpaka tumefika hatua ya leo hii nakumbuka mnamo mwaka 2016 na kumi na sita nilikutana na kijana huyu hibo compress nikiwa nafanya kazi sehemu moja alikuwa amekuja pale fikiri baada ya kupotezana kwa muda mrefu sana tukawa tumekutana pale tukabadilishana mawasiliano vitu uh, ambavyo vinyesababisha mpaka mi niwe naye kwanza ni mwanamke mnyenyekevu mtulivu pia ana akili na hofu ya mungu ndani yake hivyo ni vitu ambavyo vichache kwake ndo hivyo nisabisha kuwa naye lakini ni mtu ambaye pia anajali ni mtu ambaye anasamini anajua nini maana ya upendo mpaka mi nikavutiwa naye ni mwanamke mwenye uluma ambayo sijai kukutana naye before ya mwanamke ambaye nilikuwa na tamani siku moja iwe ndoto yangu siku moja hii fike tufunge naye pingu za maisha awe mwanamke ambaye atakuja kunizalia watoto na tutajenga naye familia ni mwanamke ambaye special sana sana yaani siwezi kumwelezea kiundani zaidi lakini ni mwanamke ni mwanamke ambaye amekamilika kuwa wife material kabisa kitu ambacho naweza kuambia wazazi wake mi nashukuru kwa kumleta huyu katika maisha yangu nashukuru kwa kumlea vyema mpaka leo hii tumefikia hatua hii kwa kweli najivunia kuwa na kijana huyu nawashukuru sana wazazi mzaa ni kijana ambaye ana upendo ananipenda na ni mtu ambaye ananipa furaha kila siku ni, ni kijana mwenye ofu ya mungu na pia nashukuru mungu kwa kunikutanisha naye sifa alizokua nazo kijana huyu kwa kweli ni, ni mcheshi ambaye hata ukiwa umechoka ukitoka kazini una stress ni mtu ambaye anakupa furaha kwa kweli hata ukikutana changamoto huko lakini ukikutana naye kwa kweli unajisikia amani ni mtu ambaye apende kukuona ukiwa unakosa amani kwa kweli najivunia kuwa naye kitu ambacho nitakimisi before kabla sijaingia ndani ya ndoa ni kwenda club mkozi mpati na washikaji pia ndavimisi vitu vingi lakini vyote ni mapito tu ndani ya dunia hivi ni mpya mimi na nimeamua kweli kuingia ndani ya ndoa kwa hiyo sitavimisi sana kwa sababu vyote navipata kwa huyu ambaye nilionaye sasa ambaye nijeska kwa sijutii wala sihisi kama kwamba najutia kitu mtachomisi hivi nikiwa kwenye ndoa kwa sababu wakati niko kazini nilikuwa asipangiwi natoka muda naojisikia course naweza nikasafiri kikazi kustokea na changamoto yote lakini sa hizi nawaza je hile ruhusa ambayo nilikuwa nafanya vile vitu nitavipata penda napenda sana football napenda sana mpira utizama kuangalia ingawa so mzuri sana wa kucheza napenda music napenda gospel ambazo ni aina hiyo ya musik uh, natamani sana mimi na mke wangu siku moja tu biashara kubwa ambao tutatambulika ndani ya tanzania na nje ya tanzania ambao tutashikamana kuanzia mwanzo huu tulioanzisha mpaka mwisho ambapo mungu pale atakapoamua yeye iza moja kumtanguliza mbele ya dunia au la lakini natamani sana tuzeke pamoja na mke wangu tufanye makubwa ambayo tutaishangaza dunia na watu watajua kwamba kweli hii ni kapu bora ambayo itakuja kutokea ndani ya ulimwengu napenda kumshukuru mungu kwa hatua tuliofikia mpaka hii leo pia napenda kuishukuru kamati na watu wote waliojitolea nikimtanguliza mwenyekiti wa kamati katibu wa kamati mwenyekiti wake msaidizi babangu mzazi mzeediga na kaka zangu dada zangu wote walijitoa kwa moyo mmoja mpaka kufika siku ya leo pia nawashukuru kwa umoja wao nawashukuru upande wangu upande wa pili wa mke wangu kwa maana na wenyewe waliweka mchango wao nawashukuru sana sana mpaka kukamilisha arufa hii asanteni